Eneo hii nyinyi ni watu wa kilimo, sio? Sio? Ndio. Lakini kuna shida kwanza. Ya kwanza ni mambo ya amani. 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 Tunataka kuona kama Wakenya wote wanaishi kwa amani pamoja. Hakuna Mkikuyu, Mkalenjin, Mkamba, Mkisii, Mjaluo, Mluhya, Sizolini. Hata shida ya kule ya Kasarani ambayo watu walitolewa kwa mashamba yao. Si mimi najua hiyo? Tutatatua mambo hayo. Sawa sawa. Pili ni wale watu ambao wanafanya biashara ya mbao. Wale ambao walitolewa kwa huku. Hello. Hello. Ile biashara ya mbao tutarekebisha. Ili watu waweze kwenda kukata miti ile ambayo imekauka, ile miti ambayo imekomaa, kutengeneza nao, tutumia kutengeneza nao bidhaa kama ile mafanicha, sawa sawa? Ikaleta uhuru, sio? Ukombozi ya pili ilimaliza utawala kiumla na kimabavu, ikaleta katiba mpya, sio? Ukombozi wa tatu na mwisho ni ya kiuchumi. Ni ya vijana. Vijana mko tayari? Ndio. Mko tayari wewe kwa mkono.